Nimetoka safari, nimetembea, nimechoka. Hata maji ile mimi nilikuwa natumia maisha na sijaenda bahali nafika. Tafadhali naomba lift na batia mimi lift. Please, hata maji ile ilikuwa nayo imeisha. Kwa nini unatoka hapa alafu unaenda wapi? Mimi natoka Sialo alafu gari nashugishia mbali, chafika bahali naenda. Tafadhali hata fikisha isili, tasema asante. Hata maji unaona nilikuwa tu natumia kwa barabara Gugunya imeisha. Maji unaweza omba huko ama huko chini, kwani kuna shida gani? Shida hapana machi. Shida ni mguu umechoka, tafadhali saidieni tu. Wewe hebu tuendane, wale watu wanasumbua watu, hebu tuende. Wewe nani? Wacha kusumbua kwa sawa, tumewazoea nyinyi. Hata Galgala ametuma ile package. Wewe hebu tuondoke tu. Tutoe kama tumeona. Hata angalia sasa kawaida matajiri na tarau mazingine sababu mimi sina gari kama nyinyi. Anyway, hata yangu tafiga, si Mungu amekataa, ati amenikataa ifile yangu, sugu yangu chafiga. Wewe sasa unaomba upatiwe lift na bado unaongea mbaya, utasaidiwa aje? Bole sana, tafadhali sikuwa ubaya. Please nakuomba tu kwa sihani yako tu tafadhali nifugishe sili. Please. Wewe boss, unajua tuko wapi sasa hivi? Please. Tukuficha maka tuwasha shughuli yetu tunaenda kwa gari. Wewe nani utatusumbua hapa? Please. Ni sawa. Boss, twende. Acha tumsaidie, acha. Aingia ndani. Asante sana. Kuna shida, acha tumsaidie. Lakini ama jamaa jo, mwashtuka sana. Acha tu sikuzi. Wewe ana kesho kusaidika saidika. Asante sana. Asante gani? Kusaidika saidika, ingia bwana. Boss, mkuchekea ama jamaa kusaidia hawa. Ni time waste mzee. Wewe funga mlango vipoa. Niko sawa, mfunga. Fungua tena na ufunge. Hapo sawa. Wewe sasa vitu umeka nazo hapo? Unataka kupiga nazo picha? Hapana. Nini? Hizo vitu weka kwa nyuma kwa huko. Weka rusho kwa nyuma. Toa baa kwanza kwa mgongo. Nawaga. Hiyo mtu unangoja nao nini? Unataka kupiga nao nani hapa? Nawaga. Na hiyo maji? Ni yango. Weka huko nyuma. Kuna maji hapo ndani? Kidogo. Kunywa maji malize. Wewe hiyo umebakishia malizo maji. Kidogo utagua. Malizo maji ama ushuke. Wachonjo. Uko sawa? Go sawa, twende sasa. Sasa funga mshipi. Hiyo ni sheria. Ni go sawa, hakuna kitu ta nguga, twende tumshipi, hakuna shida. Mdoso mwambie nani huyu? Nani funga mshipi bwana? Hiyo sheria barabara, lazima ufunge mshipi. Sawa, nitafunga basi. Hata mchepe natumbuliwa na hakuna kitu taniangukia. Mimi sijui ni shida gani. Sasa waja tu ni lift na mabatiwa, waja nifunge tu. Sawa, nimegata vizuri, tuende, nimefunga. Kwa sawa? Niko sawa, nimegata, tuende. Waja kwa advance hapa. Yule mshipi gani umefunga bana? Funga mshipi ya gari. Chuma sema nifunga mshipi ya gari na gani sasa? Waja ufala. Nani? Mshipi ndio yule pale? Mshipi ni yo. Sasa mimi sitachua, waja nifunga basi. Hii hapa. Mafuruta hivi. Funga mshipa. Kwa nani? Sasa hii kabla nifunge bahali babote, simi tagua maiti, tagua magufa. Hii kuchikufa, hii nukuchonyonga hii. Utajinyonga si kwa shingo, jifunge kwa kiuno. Nifunge kwa kiuno. Kwa kiuno, kwa shingo utajinyonga, jifunge kwa kiuno. Hapa tani tu. Hii sata sasa kwa ni usichu inasumbulwa na mambo na mshipi. Tawa, siniko tawa, tuende mafunga guguyuno sasa, tuende. Yoni kiuno makifua? Si guguyuno hii hapa, ni machema nafunga kwa guguyuno. We nani, wacho fala, sawa? Uta, boss, uja mashuke. Bana, sini onyesha tu batala ya kunichugisha. Msaidie tu, unajua bado, ebu mwonyeshe venya anafunga kidogo. Wewe ni wacha ufala, unaona Jania, wacha ujinga wewe, Jania. Ni onyesha basi tu. Wewe, saa ya hapa, boss, huu nani huyu? Wewe, nani, vuta mshipi vile mkuma vuta? Aye. Wewe, shika ukichu. Hii, kiopa. Aye. Ishika vizuri. Mechika. Shika na mkono ya right. Ya hivo. Hivi. Angalia kando yako. Unokuti ya red hapo. Hapo kando yake, finili hapo. Hapa ndani, meongecha. Iko sawa? Iko sawa.
Aya, uchonjo? Aya. Sasa mimi bwana ninatoroka kwa gari hata ni mimi naomba nitatoroka mnanifunga funga hapa ndani tukujitumbo kujinyonga kwa nini mnanitumbo na mchipi? Wewe nani? Ushafunga mchipi? Sasa funga mdomo. Sawa, nini ndo mnanitu? Sawa twende. Huyo anatuwestia tangu. Tungojea fika boda boda. Sawa majama kusaidia hawa. Mwelewe, tumwelewe. Wewe na shauri. Bahali yake tibii.